approach kijana. Mimi singewahi kataa. Ningekuwa unanipata tu kidogo na nisimamisha hapa, nikisonga pale nasimamisha na mwingine naendelea. Sinanga issue na hizo vitu. Religion inaweza in some way, lakini pia tu dem mtu Muislamu bwana. Sio tu baya yani. Kama ningepata kama Muislamu kamoja na seto tu yani. Yani kama usanini ya kina Triomio, wacha turudi pale Tanzania kidogo. Jeria linitoka ndudhi na brother yake bana, akaenda na. What's up guys, welcome back to Kenya Streets Media, the home of knowledge, positivity and fun, and to another beautiful and an amazing episode of The Views Show with your host Mr. Venus Kenya. So leo nimepatana na guest moja hapa, amazing boy child manze, anajituma huko kwa street, so nimeamua nimtafute tuchape na yeye shughuli ya The Views. So bro, tunapita nani? Mimi naitwa Sparrow. Naitwa Sparrow. Sparrow, unatokea pande gani ya Kenya? Kenya tunatokea tu hapa nini hapa Tao tu. Hapa Tao haijalishi ni Nairobi ama ni Kisumu ama ni wapi, bora tuko Tao. Tuko Tao tu. Na hizo so Sparrow, kwa maoni yako celeb ni nani bro? Ukisikia jina celeb, what comes into your mind? Celeb. Inaona ngori bana. Celeb tunaweza angalia ni mtu, tuziangalia kutrend sana, lakini ni mtu amekuwa mtu amekuwa kwa hii function kwa tumiaka kidogo na ametambulika kidogo, ndio mtu tunaweza muita celeb. Na hizo so hapa Kenya, who is your favorite celebrity bro? Favorite celebrity? Crazy Kena the goat. Unapenda nini kuhusu Crazy Kena? Penda tu venye huyu jamaa kwa msimpo, yani jamaa na vitu mingi. Hivyo tu. Yake tu ni content tu. Content tu ina flow tu. Nice one. So with your celebrity crush, kuna kale ka girl dem pale hivi unacheckingi kwa mitandao, unasema huyu angenipea chance. Tiwa Savage. Tiwa Savage. Ba. Utafika bei bro. Hiyo kitu ningeipata. Zibomoa vibaya sana. Unapenda nini kuhusu Tiwa Savage bro? Tiwa Savage napenda venye dem yani amejieka, ni dem mwenyewe pia akona vitu, dem akona amejiestablish. Si kama mimi. Si kama wewe. Sio kama mimi. Lakini unang'ang'ana. Nang'ang'ana tu, hiyo lazima nifikie. Nice. So ni character gani maybe ya maseleba upendi? Ni character gani ya maseleba maybe ya upendi? Maseleba so kuna show off mingi kama kina Kenyan Prince. Ukinua kagari kidogo tu unadai kuonyesha kila mtu pale, demo unadai kuonyesha pale kwa mitandao. Hiyo sipendi. Sio kitu haikubambi. Hainibambi. Na hizo so Sparrow issue ni ya mayouth and a big number of youths are dating age. Kuna wale wanatafuta watu, kuna wale walishapata, kuna wengine bado wanatafuta kama mimi niseme nijipene kama example Unajua ukitafuta mse wa kudate kuna zile standards. Wangu umejisetia hapa na pale ndo mwenye anafika bei. Unaingia naye kwa relationship bro. So ningependa tupitie baadhi ya zile standards wengi wana set up nje. Niambia maoni yako kuzihusu. So ya kwanza ni physical appearance. Kwa physical appearance tuko na kitu kama figure. Hivi do you think figure ni kitu cha kuconsider ukitafuta mtu? Sama figure ni muhimu, lakini pia sasa tunadai demo wako na pesa. Bana, nadai demo wako na pesa. Demo anaweza niambia Sparrow, twende Mombasa kidogo. Tunafika pale Mombasa kidogo. Sio mimi na provide kila time bana. Demo pia sura ni muhimu juu pia pale mkiogelea kidogo, at least mayuti pale wenye wanaangalia. Naona ile jamaa wapenzi watazamaji. Ndio. Lakini vitu zingine hapo unaingia na kitu hadi sijui ni kienyonyo. Akina sura bana. Hiyo ndio shida sasa. Kinakaa venye kinataka. Kinakaa venye kinataka hiyo kitu hapana. Alafu sasa unaona kwa simu, alafu kwa simu alikuwa amejipaka makeup, alafu yosha na maji. Hiyo ni ndume mwenzako, hadi unafaa kuachana na yeye bana. We are saying no to LGBTQ. Si ndio ba. Hiyo ni ugeba. So wengine ni tribe Kumtani utasikia wasi wakichapa story, mimi siwezi date tribe fulani, na mwingine anasema na prefer tribe fulani kuliko fulani. If you do think tribe ya mse pia ni kitu cha kuconsider? Kwa in everything that you do, acha tu to consider tradition kidogo kwa relationship. Hata kama tunasemanga hapa nje tukichapa,
Lakini pia unaona tu kama ya mlima. Ogopa hiyo kitu bana. Siguze mlima. Siguze mlima. Watu ni hatari bana. Nimekuwa na Njeri bana tangu Njeri wa Nyeri. Njeri wa Nyeri bana, Njeri alinifanyia. Acha. Alikufanyia nini? Nilikuwa dina ndudi. Sky go. Nikauza. Ikago. Kaenda. Ukabaki na Sky. Sasa ni Sky. Sina kitu. Alikuosha kila kitu. Hao mademba naogopa bana. Njeri bana. Hata penya yako najua nasikia hii. Njeri kufanya vipi? Bana. Ndugu yangu sasa ningekuwa hapa tu nimebeba watu wawili watatu. Hili hapenaje bro? Kwani ni yeye ulikuwa umeandika kwa logbook? Njeri alinitoka ndudi na brother yake bana. Wakaenda na walikuibia ama ilienda kiaje? Venye nimetoka hapo nikaenda home kidogo. Kurudi Njeri yuko, ndudi haiko. Keja wameniosha kila kitu. Hadi karibu landlord andike vacant. Sindi. Landlord ndio narudi hapa kidogo ananiambia alikuwa naona bibi yangu eti akipeleka vitu na Semet wanaama nashindwa bibi mgani. Udemo alikuwa anakuja once. Chamekuwa bibi. Gopa watu bana. Au kuripoti kwa polisi maybe. Nilimwachia tu. Ukaachia brother yake. Kaachia tu. Ama ilikuwa ni kama njia ya kulipa mahari bro na ujui. Waliamua kujilipa bana hadi mwenyewe. Wakaenda na mahari na wakaenda na mali. Mali na mahari yangu bana. Lakini Jerry if you are watching this please rudi kwa kijana manzi. Unaweza tamani arudi. Niletee ndudi tu aende. Akuletee ndudi yako na nyingine. Acha alete ndudi aende. Na hizo so hiyo ingine ni religion Ukiangalia Muislamu ndio wewe Mkristo ama vice versa kutakuwa na hizo stories za kuconvert So do you think in one or the other religion is a limit yule msemto anaweza kuwa naye kwa life? Religion inaweza in some way lakini pia tu mtu Muislamu bwana sio tu baya yani. Mimi ningepata kama Muislamu kamoja na seto tu yani. So katikati ya demo wa church na demo wa sherehe wewe unaweza prefer yupi bro? Wachache na sherehe? Church na sherehe unaweza prefer yupi? Wachache labda hao wenye wanaanza. Labda hao wenye wanaanza tunajua hizi vitu fanya zimetumika. Nimekuwa kwa industry tu miaka. Hizo mavitu hizo nimepitia. Tasijui kama nitawa bana. Kwa nini? Vitu nimepitia hapa nje. Walikufanyia nini bro? Ya Njeri umetuambia ilienda aje? Nani mwingine alikuvunjia roho? Yaani mademu wenye tuseme nimedate sasa hii kitu kama mademu kama mbao hivi yani. Budo connect experience. So wanasemanga experience is the best teacher. Unaona sasa kama umedate mademu kama mbao na wanasemanga experience is the best teacher. Tafuta wa 21 mwenye uta make sure hizo vitu zote umelana hapo. Wa 21 ndio unatafuta Muislamu. Muislamu na nimalizane na hii kitu. Ikikataa wewe unaishi hivyo. Ikikataa tu niachane nayo. Hapo umenishinda tu kilo safi. So umesema katikati ya demo wa church na wa sherehe. Wa church mwenye hajakaza. Mwenye anaanza. Unaona mwenye anaanza wadogo wenye wana menti wana wazazi yao kidogo. Hizo vitu ziko sawa. Lakini sasa vitu zinatoka hapa shule kidogo zinaamua tutoke sherehe tuingie church. Abadan katan hizi vitu hapana. Na hizo so wengine ni financial stability. Umesema unaweza prefer demo ako na do. Demo ako na do. Demo hata ikiwezekana demo ako na gari. Wewe ukumbuke skango yako ilienda bro. Staki demo kwanza sasa eti nitumie. Ikifika nitumie. Hii inaisha hapo. Napenda demo ananiambia wewe uko wapi nikuje nikikupika. Tumetoka nikuje. Hiyo ndio kitu nataka. So wengine kitu kingine watu wana consider hapa nje ni age. Siku hizi mademo wanasema age is just a number. Hivi do you agree with that fact bro? Achana hao mademo bana. Tuseme kwa vijana iko sawa lakini kwa mademo haifai kuwa hivyo. Kijana anaweza date demo ako na 45 years. Huyo ni demo msichana mdogo sana. Mdogo 45 ni mtu mdogo. 45 ni msichana mdogo lakini sawa wasichana kudate mtu amepita 30 years. Msichana ako 20 years ana date jamaa ako 35 years. Hiyo ni mbaya hiyo. Hiyo haifai.
Na hizo so tuongelele stories za break up bro. Na ukiangalia ile kitu inafanya relationship mingi za mauzi vunjike ni history ya bestie. Kwanza maoni yako kuhusu history ya bestie bro? Mimi naye tuseme demu wangu hafai kuwa na best friend eti mwanaume, hapana. Juu ukiangalia pale tuseme mamake angekuwa na best friend mwanaume pale, tuseme mamake ameolewa kuna watoto, ana best friend mwanaume. Hii kidogo natoka hapa napata bestie hata kwa bed yangu. Hiyo kitu hapana. Naweza mpiga risasi hata kama si. Naweza mpiga risasi nyingine mbaya sana. So do you think ni poa mtu kuintroduce partner wake kwa mabeste wake? Dema maboy. Wote. For us, juu sisi ni wanaume, do you think ni poa msekawe kuintroduce dem wako kwa mabeste zangu wanaume? Hiyo ni obvious. Juu naweza mleta leo nionyeshe ndio huyu mseme, "Ai ni huyu ako sawa." Kesho nikuje na mwingine tena. Ni hivyo tu. Lakini sadem kwa mademu wengine pia atakuwa amechoma ba. Kwa nini? Hata ili aende aseme ndio huyu rafiki yangu. Hakuna mabeste wengine warembo sana hapo bado. Sisi taka alichomea. Hivi bona basi usiendewa au mabeste bro. Mimi nikikuwa pale kwa unintroduce kwa mabesti zake kama pia mimi ni besti yao. So tukue pamoja. Yaani tuko madem. Yeye ako na mabesti kama 5 hivi madem. Hii iko sawa. So mimi nikue jamaa mmoja kwa madem 6. Hii iko sawa. Bro, kuna venye na kwa ubali uko na ofisi fulani. Hapa sinanga hizo vitu mimi, ni kuwekelewa tu. Wanakuwekelea tu. Wewe ni kijana tu umetulia. Pole sana. Church boy. Hadithi kaingoli atilika. Niliachilia tu kilo safi. So tuongelee story ya LGBTQ bro, that is lesbianism and gayism imekuwa common sana kwa youth sahi. Hivi unadhani ni kwa nini? Hiyo vitu sijui nini napelekea vijana wafanye hizo vitu. Sijaielewa hizo vitu ni issue ni gani. Juu unapatana na mwanaume mkubwa bana amejipiga mavipuli bana. Alafu nashangaa jamaa mwenyewe ni mwanaume si ndio? Alafu anatembea na hao mademba na unacheki pale tukua pale chuo unapatananga na jamaa mwanaume kwa katikati ya mademu wengi eti pia ni demu. Hiyo ni nini? Hiyo siwezi pendelea, ni kwangu nzuri. So kwa maoni yako, what do you think can be the solution to history ya LGBTQ? Solution hiki sijui anaweza isolve aje juu. Hiyo ni kama ishaingia. Hiyo ni kama kipepo fulani kikishaingia mtu ukitoa pia inahitaji maombi mengine si ya kawaida. So wengine ni wababas wa mamas bro, pia imekuwa common sana kwa youth. Hivi unadhani ni kwa nini? Kwa madem tunaweza sema nini sana? Ni umaskini. Umaskini inapelekea msichana kufanya vitu ambazo hadi mamake mwenyewe zitamani kuona msichana wake akifanya. Lakini sisi wanaume tunaweza ifanya tu for leisure juu ni kupitia tu. Watu ni naona mama wengi hawajatumika kama wasichana wadogo. Unaweza pata mama ako na kigari yake lakini hajakuliwa sana. Huyo mtu ako sawa, lakini ukipata kama msichana kadogo kako 23 years ako second year lakini body count ina range pale 100 na hapa. Na watu tofauti. Si ndio? Hiyo nao ni mbaya hiyo. Kwa wanaume inakubalika. Lakini kwa madema hapana. Kwa madema hapana. Mimi nikisikia demu yangu eti kiniambia mambo ya baba hata kama ana, wewe unaachana naye. Lakini mimi nafaa kusema hizo vitu yani. Naeleweka. Jua mama wanapenda vijana wadogo jua performance bro. Nasema performance ni ya German machine. Hivi wewe kama Sparrow tuseme mama kwa approach unaweza mkubali? Siwezi kataa opportunity kama hiyo. Hiyo ni opportunity. Ni venye sipati. Anasema opportunity comes once. It comes once. No mimi hadi ingekuwa ni sisi wanaume ndio tunakatiwa na mademu. Ati demo naambiwa naamua kuna mabeshe zake acha ni approach huo kijana. Mimi singewahi kataa, ningekuwa unanipata tu kidogo na nisimamisha hapa nikisonga pale nasimamishwa na mwingine naendelea. Sinanga issue na hizo vitu. Tuko mchipu kwa mademu. Kibaya sana. Siwe bagena by the way, allow me to say this nikaa inakuanga ni shida ya boy light skin.
Maboy light skin wananga star dance man. Unasema wewe dem akikoapproach ni hivi. Siwezi kataa. Hivi tuseme una date bro. Una date na uko na dem yako akoloyo kwako. Alafu best yake ikuwa nakutaka, unaweza mlenga. Best yake. Siwezi. Tunaweza ongea hiyo mambo chini ya maji. Chakuni bamba bro. Wallahi chini ya maji hizo vitu siwezi taka hadi demo ajue kama tuko na best yake. Chini ya maji tu. Nice, so let's talk about our young millionaires pale kwa mitandao bro. Au ni wale wasi wa young but wamekafunga mbaya sana. Kuna watu wa forex, kuna watu wa binary, kuna watu wa content creation, that is TikTok, kuna watu wa cryptocurrencies. Generally ni wasi wa young but wamemoka mbaya sana bro. So unapata kijana kwa early 20s ana drive so fast. Do you believe success yao si ni real? Zinakuwa real. Unaona vitu kama crypto. Hii stuff pia mimi huipiga, acha niseme tu kweli. Napiga. Inalipa vizuri. Forex nimeipiga. Hata I guess ile de fulani ulinipatanga hapa nilikuwa nimewekelea nyingine pia hapa. Lakini sasa inahitaji ukikuwa na pesa mingi kidogo, hiyo kitu inalipa vizuri. Lakini kwa mse yako chini. Mse unaanza account inaanza hii inaweza drainiwa tu na ka trade kamoja tu. Ukiopen ka trade kamoja na uko na dollars kama 10. Hii ni kitu inaweza swipiwa tu na ka move kadogo tu ishachukua. Hiyo kitu inalipa vizuri. So now that wewe unasema ushaanza, maybe tunakutarajia in the near future ukwe the young millionaires you are talking about. Millionaire wapi? Niliacha hizo vitu. Kulienda aje bro? Ilikuwa kitambo bana. Tu accounts tukadrainiwa, lakini crypto nao napiga hiyo. Hiyo naipiganga sana. So kwa wachache wenye wamemoka pale hivyo, now that tumesema ni real, hivi wanakumotivate kama youth man ama wanakupea pressure success bro? Pressure bana. Pressure. So tuongelee wa Kenyan music industry pale kwa mitandao. Maybe tuanze na unapenda aina gani ya music hapa Kenya? Kenya. Kenya hata sijui ngoma za wa Kenya. Sijui hata msanii mmoja wa Kenya. Acha jokes. Wallahi. Kwa nini bro? Ni ndio wafanye kazi fiti ama kazi wanafanya? Sasa mtu kama mimi naweza sikiza Triomio. Watoto wadogo tu wamemaliza hapa juzi nikiwa campus. Nilikuwa hadi 4th year. Ati ndio watoto nasikiza hapa. Triomio ako sawa bro. Huyu jamaa kwanza acha nikwambie. Tangu last year sijai kula Indomie. Nilikuwa nakula hiyo sasa. Lakini mambo yake siwezi kula. Before ulikuwa unakula Indomie? Nilikuwa nakula vibaya sana. Lakini siku hizi umeacha? Nimeacha. Juu ya Triomio. Siwezi. Bro, ina feel ni kama hii beef yako na yeye ni personal. Si personal, lakini ni vitu za watoto wadogo bana. Hii hapana. Yaani kama usanini ya kina Triomio, wacha turudi pale Tanzania kidogo tusikize kina Kiba. Nice one bro. Now talking of that, Kenya tunajulikana sana kwa kusikiza na kusupport music ya nje za nje kuliko ya artist bro. From your own experience, tell us why. Ni ngoma za hapa Kenya yani ngoma zingine hadi hazina adabu yani. Kuna ngoma mwezi sikiza na watu wa maana, so lazima mkue pale na ile mbogi yako. Mkisikiza vitu kama ngoma yani zenye ziko tu hizi ni gengeton. Vitu kama hizo huwezi sikiza na watu wa adabu. Hazina adabu kabisa. Unasema ngoma kama zile unaweza tu sikiza na watu wamekosa maana. Si ndio? Watu hawana future. Hao mabeshi hao inakubalika, lakini kwa wazazi pale home unaona mtu kama inabidi hadi ukifika home inakuwa ni gospel cover. Wakenya tu wameharibu vitu. So talking of gengeton music, maybe hapo to include urban tone pia. So kuna watu wanasema huu muziki wa urban tone na gengeton una support immorality, wengine wanasema ina support crime. Hivi maoni yako kuhusu urban tone music na together na gengeton ni yapi bro? Hizo vitu hadi sisikizangi hizo vitu yani. Niliacha. Nilikuwa nasikiza genge time ya kina Jua Kali. Akina Sumila hiyo kitambo sana hiyo before watoto wengi wazaliwe huko. Popo. That's back in 19 something huko. Akina Wezo Baba bake hapo. Kina Sumila, akina yani hiyo time nilikuwa nasikiza gengeton vitu za Kenya. Hiyo Kenya industry ilikuwa ina perform vizuri. Lakini sasa venyao vijana chipukizi mtu anadai kutrend na kesho. Unajua hapo kikuja urushe tusi pale kwa ngoma yako
Unajua hao youth wanapenda hizo vitu eti huyu ajali huyu yani huyu ni bad boy. So hapo ta trend vizuri So inabidi uingie hapo penye watu wanataka. So watu wanafanya venye watu wanataka. Yani uangalie kesho itakuwa aje. So unafanya venye watu wanataka. Ndio inaua industry yetu. Pia mimi nilikuwa mwana music nikiwa mdogo lakini sauti ndio sina. Lakini bro kuna wasanii wanafanya kazi safi hapa hivi nje hata bila hiyo sauti. Akina East ni tangu aje Rongrende hii. Wakadinari. Hii ya t-shirt ni ya white yani hakuna ngoma pale yani ni kusema tu. Bro utakutwa nao watu. Uko na lawyer? Wakute nani bana? Niko na lawyer bana. Unajua hata kupeleka kwa koti. Watakufinyia tu ndani ya koti yako bro. Mimi siogopangi yani. Mimi sijaiogopa hizi vitu. Nimekuwa hapa tao hapa lakini hakuna vitu wangenifanyia hapa. Chini ya maji tu. Umesema wase kama kina Rongrede hawana sauti ya kuimba. Hawana sauti lakini sasa wana trend. Juu unaona kisha set kitu hapa. Tuseme ni kama sasa hiyo kuja ufungue biz hapa. Kila mtu anajua mlango ni ya so. So umeacquire customers. Hata kama unakuja unauza cabbage, ilikuwa hardware lakini unauza cabbage. Kuna mtu atakuja, pia cabbage unauzanga, anunue. So hivyo ndivyo music industry pia ukua. Ukisha trend kidogo watu wakujue, hadi unapata mtu performance yenye alikuwa anaanza nayo sasa si kama yenye anaendelea nayo. Ni kama akina Diamond. Kitambo majamaa walikuwa na perform lakini sasa hakuna kitu pale. Lakini ngoma moja natoa sijui ni Kamoshava ama ni Komasava. Komasava kidogo si ngoma iko na maana lakini imetrend dunia nzima. Nice one. So bro, naona uko na a lot to say. Wewe ni mtaalamu kwa muziki. Sana vibaya sana. Umesema okay basi if hakuna wasanii unasikizanga wa Kenya, international unasikiza kina nani? Acha tuingie Tanzania nasikizanga Alikiba. Juu jamaa kuna ngoma zake ziko na place ziko na maana. Sasa alafu tuingie Afrobeat ndizo ngoma zangu sana. Hapo tu. Nice. So kwa sasa bro tuongelelea wa Christian church. Siku hizi ukienda kwa church mingi utapata a bigger percentage of the attendance ni hao watu wazee. Hivi unadhani kwa nini mayouth wamejitenga na story ya church? Mayouth wa sasa ni ile hawapendi kutoa. So kiambia mwana youth atoe, anaona tu ni kama kuibiwa. Ni kama sasa ni create platform yangu niwaambie aje. Kuregister ni so. Alafu na 5 so. Hakuna mtu ataekelea pale. So kutoa ndio inafukuza watu wengi. Lakini sasa kama church mngekuwa mnaachilia aje. Ni time ya sadaka kama unajisikia kutoa, unaweza toa na kama hujisikii pia usiangalie timu wenzako atakuangalia aje. Hii church kesho unaweza pata imejaa watu hivi. Yaani watu hawapendi hiyo ni kama kuforcewa. Hiyo kitu ndio inafukuza watu wengi church. Na vitu za dunia tu. Nice. So tukimalizia let's talk about our Kenyan government bro. Serikali inakupelekaje kama youth man? Kitu acha tu. Ukiangalia juzi wamemtimua Rigathi Gachagua. Ingawaje kesi bado inaendelea. So uliona pale wabunge walipitisha aimpichiwe. Hii kitu tuseme niseme tu ni kama hakuna pande naweza egemea mimi kwa hii serikali yani. Si support kitu. Yani venye wataamua acha tufuate tu haina shida. Walishatufaka hapo. So maybe you tell us Maalim Seif anaweza kupata just in case anakutaka Sparrow. Unitaka? Labda mama pale hivyo. Mamas. Labda msee ako na business idea anaweza penda mshare. Maybe mtu anataka kurifaa kitu kutoka kwako. Sana zanipata watu yani. Niko na account yangu lakini nikiachilia tu nikadelete tu acha ikae. Maisha tu hapa na pale. Ama kikutaka wakupate hapa. Mtu akinidai sasa unajua mimi unaweza nipata hapa leo kesho na nisikia niko. Yaani mimi ni mtu wao. Mashughuli ni mengi. Lakini mama sio akinitaka tumwambie afike pale tu aingie tu kwa hii video kidogo comment kidogo. Wewe mwenyewe utamtafuta. Nitajileta. So thank you bro for your time. Shukran. So that was it guys. Follow Kenya Streets Media across all social media platforms. Tumekuwa hapa na kijana yetu kwa jina la Sparrow. So pia mfollow my personal platforms at Mr. Venus Kenya. That was it. Till next time. Thank you for watching.